Na kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga ametoa wito kwa viongozi wanaowania nyadhifa mbalimbali za kisiasa wakati wa uchaguzi mkuu ujao kuwa makini kwenye matamshi yao wanapoendeleza kampeni zao. Akizungumza wakati wa ibada ya wafu ya aliyekuwa meya wa Nakuru Joseck Thuo Ngeta iliyofanyika kwenye kanisa la Kianglikana la Good Shepherd, Raila ambaye pia anawania urais mwaka huu pia aliwataka wanasiasa kuvumiliana. The people should come and unite as one people, irrespective of tribe, of race, of gender, of generation, and so on. That we come together as one people, the people of the Republic of Kenya. It's the most important. And here I'm saying that, see, this is King Honorama, born and brought up in Moran, but migrated to Nakuru in 1963, and has lived here and became aware of this city. That's the very kind we want. We don't want somebody to feel insecure in any part of the country because he came from another part to be there. Kenyan to be able to live anywhere without any fear that they will be molested, that they will be harassed because of what they stand for. Anywhere. A Kikuyu can live and work in any part of Kenya.